Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Here's a girl and a diva. I hope guys mko poa. Pia mimi niko poa. Thank you for the love, for the support. Tunafurahia as this family guys. So niko ile maeneo ya nikana show guys, kajua kana nichoma lakini msijali. So nataka mgeni wetu mnaviona hapa. Nataka tusalimie, atuambie majina yake, atuambie shida iko wapi na bwana amenitafuta tujue kama tunasaidia ama itakuwa aje. Uko aje? Niko poa. Uko poa? Eh. Kwa majina? Naitwa Dolphin. Okay. Kerubo. Okay. Umenitafuta na umenipata, eh? Nielezee shida iko wapi? Anita, nataka unisaidie kwa nyumba, niko na shida. Niko na huyo peste wangu, mwenye nikienda kazi hivi. Tukienda na bwana yangu kazi, bwana yangu anafika njiani anarudi, ni kama wanarudi wanaendanga na huyu peste yangu juu. Kuna vile nimeambiwa kwa plot. Ati? Ebu rudia tena? Kuna vile nimeambiwa peste yangu ni kama wanaendanga na bwana yangu. Okay. Tukienda kazi. Okay. Sasa nataka unipeleke paka kwa nyumba. Kukua relationship ama ni kwenda aje? Ni relationship. Sasa nataka tuende ukanisaidie. Nione kama ni ukweli ama ni uongo, ifo wanadanganya. Nikuuliza kitu kingine. Ni changes gani umeona na your husband? Husband wangu amebadilika kwa nyumba. Aongeangi. Nikiingia tu amenyamaza, lakini nikitoka nikirudi hata simu achukuangi. Bona sikuchukulia simu? Sijui. Hapo ujui? Okay. Ya nataka kujua sasa. Na mumeona for how long na yeye? 5 years. 5 years. Mko na watoto ama hamna? Tuko na mmoja. Mmoja. Okay. And then nikuulize, wewe msichana unasema rafiki yako ni rafiki yao for how long? 2 years. 2 years. Mnakaa na yeye plot moja ama kwa mbali mbali? Tunakaa tu na yeye. Kwa plot? We? How come suka kuwa na rafiki wa plot? Najua rafiki akikuja huwezi mwambia wewe wa plot hatuwezi kaa na wewe. Na ku understand. So, umesema mko na mtoto mmeona for 5 years and au dem mko relationship na yeye, yani urafiki for 2 years, ndio? Na ukiwa hapa kwako ni mbali. Na by the way nikuulize kama kwako ni mbali. Umejaribu kuogeresha bwanako anakuambia aje? Aongei. Hadi ukimuuliza nini wanafanya na rafiki yako? Asemi kitu, anasema tu ni rafiki. Anasema tu ni rafiki. It's okay. But sahi nikuulize swali lingine. Sahi juu unasema tuende kwa nyumba. Wanajua uko wapi na unajua aje wako kwa nyumba na ulijua aje? Sahi wanafikiria niko kazi sijarudi. Lakini sasa juu nimetoka mapema kuna jirani yangu ameniambia wako kwa nyumba saa hii. Tukienda tu saa hii tunampata hapo. Okay. So wamekuelezea wako kwa nyumba? Okay. Ni sawa basi. So let's go guys. Twende. Come with me guys. Tuweze kujua kama ni ukweli huyo niba yake venye namwambia kama ni ukweli, na akiwa ni ukweli tunasaidia ama tujua itakuwa aje. Come with me guys. And ukiwa uko hapa na ujaweza kukama ni kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment. Nawapenda sana, nitaendelea kuwapenda. I love you. Tupatane tukifika huko. Nawapenda sana, stay tuned guys. Tumebidi turekodia hapa and ananionyesha ni plot iko hapa, so amechelewa kuniambia tuko karibu kufika. So guys, and sitaki kuongea sana, hebu tuende pole pole tuweza kuona kama kuna kitu ina happen huko. Come with me guys. Bora umechelewa hivyo kutuambia tumefika. Ni vile tu niko na mazira zangu. Ni basi. So guys, tunaendelea na safari, if you can see. Tukifika uniambie ni nyumba gani. Nani nisifika umeanza hapa ndio hao sasa kwa nyumba tutu wanafanya nini? Isi yako. Si yangu, yangu ni yenye nimefaa. Sasa umeraliana. Umeraliana wakati nimeenda kasa pana. Hizi makamera zenu mnaleta udu. Unakuja kwa nyumba yangu wakati nimeenda.
Ndio sasa mnakuja kugaliana vizuri. Ikiwa kwa yule mkanda uchi. Ni tola hizi makamera hapa. Unakuja aje huku na ni kwangu. Kwako aje. Unakuja na kamera huku. Nimewaleta ucho kweli. Unakuja na kamera aje huku. Wewe si uko uende kazi. Huko nimetokea kazi. Huyu alikuwa amekuja kunisaidia. Hakuna kitu mbaya. Ni nini sichafanya kwa hii nyumba? Ndio umefanya kila kitu. Lakini mbona unafikiria vibaya? Unafikiria vibaya na mimi ni rafiki yako hapa. Mimi na mdefend. Kwa nini? Mbona na mdefend? Miaka yote tumekaa na wewe. Huyo anakuanga. Nani anajua ni una mbaya kwa nini? Hakuna kitu inakuanga hapa. Kai. Bemskia. Bemskia. Nani bemskia? Nani bemskia? Small instruction. Achana na hata. Sana kidogo unajua ni rafiki yako na unakuja kumchezea hivi. Unajua ni mimi rafiki yako na bado rafiki nikiri. Rafiki yako hapa changa hivi kama kwa nguoga nikakuja kukutafuta. Nikakukosa. Nikaona tukae na bwana. Kukoze. Unajua. Sasa nini ni sasa wewe? Kama mwanaume nakwambia. Na ndio usiwache. Ananikuja sana huyu. Sasa wewe mmoja. Unakuja hadi na huyu rafiki yako eh? Nini mnashinda mzipa? Menisumbua. Zwacha mtuna amani kwa nyumba. Sawa, sikiza. Small instruction. Ni nini unataka kujua kwa huyu mama? Mtu kwa mnafanya nini? Hakuna kitu. Ni rafiki yako? Na nimekuja kukutafuta nikakukosa. Nyamanza. Hey. Mimi ni rafiki yako ndio. Umeingia kwa nyumba? Kona leso. Kitu ingine, una t-shirt. Mkouji, mumelaliana kwa kiti. Uko mnafanya nini ni kwangu? Uko na kugojea? Kumgojea aje? Ukiwa uji? Nimetoka kuoga, nikakuja kuoga. Acha kufaa nguo. Nimetoka kuoga, nikakuja kutafuta. Nikaambiwa na bwanako nikugojee kwa nyumba. Kwa nyumba unaogea kwa rafiki yako? Nimeogea kwangu nikakuja kumuona. Ngoja, wamelaliana. Unanifikiria? Kama mjafika kuona, wamelaliana. Unanifikiria na bwanako? Na mimi ni rafiki yako? Sikuta sana wangu. Najua ni kwako, ni kwangu. Tumekaa na wewe. Tumekaa miaka mingi sana. Hatujai vurugana. Lakini hapa mtarao? Kuna madharau hapa. Hapa? Hapa kuna madharau. Unanifikiria mabaya na bwana yako bwana. Kwako hakuna pesheni? Pesheni iko. Unakuja kuoga kwa nyumba yangu ndio sasa kitu iko mnalalia. Kwani unatufikiria mabaya? Kwani unanifikiria vibaya? Unanifikiria vibaya? Hakuna kitu mbaya bwana yako. Utaniacha nimshughulikie. Angalia. Tumerekodiwa hapa. Kitu moja ama ni umetoka na huko na sasa shida yako. Kwani unafikiria na kuogopa? Unafikiria na kuogopa? Kuza. Kuza kama unaona kama na kuogopa. Sikuogopi. Niondoke. Mnarekodi nini hapa? Ondoka, ondoka. Kuogopi. Mnarekodi. Wewe ndio ukaja huyo mniondoke nikuonyeshe. Hapana. Mnarekodi nini hapa? Hizi makamera ni. Hapana. Ni wageni wangu. Kuogopi. Wageni? Unakuja hadi na kamera huku. Unafikiria na kuogopa yangu. Niashirie. Kwa nyumba yangu nimetembea. Niashirie si kuogopi. Tunataka chakula. Unakufanya nini? Sikuogopi. Shika. Hapana. Acha kunishika. Unaniachilie. Hapana. Sikuogopi. Unadhania na kuogopa? Hapana. Acha na tuchapane na yeye. Niachilie. Siwache vurugu. Unakuja na watu wa kamera kwa nyumba yangu. Nyumba nimetengeneza. Wewe bwana ulikuwa unafanya rafiki yake? Hakuna kitu mbaya tumefanya hapa. Hakuna mapenzi, hakuna uhusiano mimi yangu na huyu. Na huyu mwanamke. Hapana. Yeye ndio mchanga. Unamuuliza nini? Mbona namprotect? Hawa ni marafiki zangu. Bibi na bwana bado ndio rafiki zangu. Unataka nikuache na huyo bibi? Ondoke. Unataka naye? Unamwacha. Kwa nini? Enda nje. Siwezi enda huko ni kwangu. Unakuja na kutoka na huko, unakuja na kamera. Huko ni kwangu. Kwangu kwa nyumba. Ni kwangu. Nitoka nje nikakuleta huko. Utakanyaga nje. Siwezi kanyanga, ni utapanga virago zako uende. Ni muende. Nimekwambia muache, muache. Muache. Ama sina shughuli onda kwa kina huyu ukatae huko. Hana bwana. Acha akakuacha tuishi na yeye. Ukishindwa na mwanaume acha nikuwekea vizuri. Yes. Toka nje. Wewe toka, wewe toka. Hii ndio nakuogopa. Ndio maana wapi? Unanifanyia hivyo maksudi? Si ati ninakuogopa. Nini? Sameamua. Unimalizie. Hapana. Si mmoja ni mtavugana vibaya. Hapana. Kule. Hapana, acha kuonyesha kama wewe si mjanja. Si mmoja. Mimi si mjanja. Ndio. Si ati ninakuogopa, unasikia?
Mtoto si issue. Eh? Na hivi atananikalia. Hata ukienda tutalea mtoto. Hakuna kitumbana yeye. Wachana na yeye. Wacha nikuonyeshe. Kushinda kama unanionyesha nini? Wacha nikuonyeshe huyo mwanamke venye anataka. Unamwonyesha nini? Anataka mkuu huyu mpalishane pete. Mwachana mimi. Unaweza kushinda. Unaweza niondokee nikuonyeshe. Huyu mama huyu. Hizi nazo kama ni za nini hapa? Mnakuja kuna watu kwa nyumba yangu? Nitazikunja punja. Raisi nani kwangu? Ni kwake. Wewe kwako kaa na huyu. Sawa. Kwangu achana na yeye. Ukishindwa na mwanaume, wacha tukuonyeshe. Niachilie. Niachilie. Kuja hapa mwanaume. Unafanya nini? Kamera. Niachilie. Wacha tukuonyeshe. Wacha. Tuelewane. Unashinda kuongea nini? Mimi nishachoka na nyinyi. Chipange muende ama mimi nitoke niende. Niwaachie nyumba. Tuende. Chawa kitu moja. Kitu ya kwanza nimekuambia siwezi toka huku na nyumba ni yangu. Nilienda hivyo nje nikakuleta huku. Wewe leta pipi ndio huyu tayari kaa na yeye. Mimi wacha nichipange niende kwetu. Panga vitu uende. Na hiyo mlango. Sawa, ukaingia ukapange vitu zako na wewe. Mkae kwako sasa. Tutakaa. Tu hapa ni kwangu tuliazi hapo. Ukishinda na kukaa kuweka mwanaume wacha nikuweke mwanaume. Kwani utanichipu tu mmepanga hiko? Wacha nikuonyeshe. Sipi huyu mwanamke ninamuogopa. Si muogopi. Hizi kamera muogopa. Wewe ndio wacha. Bana hizi kamera. Unaongea nini? Unakuja kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu unaleta kamera unatoka na huko nje. Wacha nikuonyeshe sisi. Eh, unaonyesha nini? Ondoka sisi nikuonyeshe. Bila unataka ya familia yetu. Wewe mwanamke huyu. Anajifanya nini huku? Wewe unafanya nini? Hapana. Wacha. Hapana. Wacha. Kaza. Kakane. Achana na mimi. Lakini na hizi kamera ma. Kana huku. Unajifanya nini? Sasa ni nini? Kana pora hapo umechakua. Wewe ukienda kuleta watu wa kamera ulikuwa unataka kuona nini huku? Ulikuwa unataka. Hiyo yenye nimeona. Nini? Hiyo. Kitu gani? Yeye akulaliana unashinda tu unapishana na mlikuwa mmelaliana hapa. Ondoka, acha kushinda ukipishana huku. Nini? Sana nini? Hatuchawahi fanya hivyo. Ikawa inaliana kwa kitu tangu tukuta hapa. Usipokaa na mwanaume vizuri nitakuwekea. Kama utakaki kunipea mapenzi. Mbali nini? Mapenzi nini hivi siku hizi? Mapenzi ni pesa. Mapenzi pesa ya nyumba pata. Uingia kwa nyumba ulikuwa unataka nini? Eh? Penzi ni yenye umepata. Ulikuwa unakuja kwa nyumba juu ya mapenzi. Kuna kitu tumefanya kuhusu mapenzi. Wewe unaniekelea. Kama japesa panga kuna mapenzi tumefanya sisi. Hamjafanya kitu. Mimi sina mbona yako. Acha. Mimi? Unaweza tuacha. Enda mlango ndio hii. Hapana. Ndio. Mimi ningia vitu. Mimi sina urafiki na bwana yako mimi. Ningia vitu. Mimi sina urafiki na bwana yako mimi. Hakuna kitu tumefanya. Nitakupangia. Hata nikupangie kitu niende. Nilikuwa nimepanga. Fanya hapo ufanye acha ninyonge haka. Haka? Na kanyonga. Hapana. Nikadogo. Wewe utapandia kwangu. Kwako kuna. Nataka kukaa peke yangu. Tokeni. Toka. Kwa shida kwa kisa mtu na bwana yake. Tuko na bwana yake. Panga vitu zako uende. Ondoka. Niondoke. Toka. Acha nikuonyeshe. Bora ananiekelea niko na bwana yake. Unaniekelea nini wewe? Eh? Unaniekelea nini? Niachilie. Niachilie. Nawe kaya mwani ukweli. Unaekelea. Nimesema panga vitu zako uende. Acha kuleta madrama hapa kwa nyumba yangu. Panga nguo. Mimi nipange nguo. Panga nguo. Panga nguo. Panga. Nimekuja sana, nitakuja kidogo sasa. Utakuja kidogo? Na mimi nakuja kubwa. Unafikia tunakuogopa? Kama unakuja kidogo na mimi nakuja kubwa. Bwana yako ni nini? Ukikaa kama mtu amechukua bwana yako, amechukua nini? Ndio nashindwa unachukua nini? Ofio ya mwanaume. Ulimpendea nini? Mimi sasa unafikia na yeye? Mimi sina urafiki na yeye. Sasa nilikuwa nimeingia nikuja nikugojea. Kweli. Nilikuwa nimekuja kukugojea. Simekataa. Nataka simu yake na yako tuangalie. Haya. Tu sanitize. Sawa. Simu yako kweli kwa wapi?
Simu ndio hii. Simu. Simu ndio hii. Na siwapei. Peana simu yako. Simu sikupei. Upeani simu maana tusanyo mefanya faranya. Simu sikupei. Simu nili mimi nilichipaia sikupaiwa. Hukupaiwa. Sikupaia simu. Na simu mnachati nae. Nilichipaia. Chusi niliona message. Hukuongea. Utakuwa tu hapa kama maiti. Asubuhi kafika. Nienda kasi. Ukuja na huyo mwanamke kwa nyumba. Mwenye amekwambia ninakuanga na bwana yako kule gani umesikia? Awadanganyi, madanganywa. Anasema miaka 2. Tumepili. Miaka 2. Rafiki yako anasema ni bwana yako. Mbona tumekaa kwa nyumba miaka 5? Mbona huko hizo miaka 3 huko unataka kujua? Bado unataka kuharibiwa boma na wanawake. Bado unaharibiwa boma na haribu boma ni wewe. Mimi siharibu. Wewe ndio unaniharibia kwa nyumba. Wewe ndio umeharibu. Unaniletea kamera kwa nyumba yangu. Kwa nyumba yangu. Unajua kamera nimetengeneza. Unachoa kamera ni nini kwa maisha yako? Muache. Mama nikusikia unasikia hapo. Hata tumpea tapo. Tumpea tapo. Tumpea tapo. Kaa hapo. Ajue mwanaume ni nini. Wanandipia tapo kwa nyumba yako. Tapo yako. Tapo kwa nyumba yako. Nimtoke muende. Nimureta simu senu. Simu. Unataka kuona nini kwa simu? Unataka kuona nini kwa simu yangu? Sikupaiwa. Kama mimi sikuange simu yako, unataka kuona nini kwangu? Nikuulize, ni nini upate kwa hii nyumba? Hakuna. Hakuna. Na nini mlikuwa mnafanya na huyu? Na wewe ukienda kuniletea kamera kwa nyumba yangu, ulikuwa unataka kuona nini? Nilikuwa nimeenda choo, nikaambiwa akakashaoka kamekuja kwa nyumba. Kama rumati nitakuja. Nilipoingia kukukotea huko pote. Nikapata hauko. Kamera huko kwa nyumba. Wanako akanyambia niingie tukukotee kwa kiti. Na ndio maana niko kwa nyumba. Ukakaa hapo wewe ni mjinga unakaa. Mimi si ati ni mjinga. Wamekaa kwangu wananiacha wakiwa wanga na bwana yako. Mimi sina ka bwana yako. Sikwangu ruhusu usiane na bwana yako mimi. Mimi sitaki uhusiane na bwana yako. Na usikuti. Nitawaua. Unajua. Kwanza wewe. Kabla uniue ni mimi nitakuwa wa kwanza. Wewe, mimi nimekaa na wewe hiyo miaka yote. Nimekaa miaka 5 na hiyo miaka 2 huko. Sifikiria ni mimi nakuogopa, sikuogopi. Sikuogopi. Huyu mama nimemjua sana. Ni rafiki yangu. Lakini umefika na kanyaga nje anaingia kwa nyumba. Hii ndio kazi mmekuwa mkifanya. Kazi gani? Kitu gani? Leo mmeanikwa peupe. Peupe shida. Pita hapa. Kuna shida. Najua tumeanikwa peupe lakini unakuja na kamera kwa nyumba yangu. Hapana, hiyo nimekataa. Kwa hivyo utatoka nje. Unakataa kwa nini watu? Unakiambiwa mtu ako na pesa. Hapana, toka. Panga pia bwana. Panga vitu zako bwana. Ndio utaenda. Hii grupa ni yangu. Kuna nini kama nani? Unashika kama nani wewe? Acha hata wewe, acha na yeye. Sawa, acha. Enda kwenu. Acha na yeye. Acha ni dimu na yeye mimi mwenyewe. Baada nikunywa kitu. Ndio na yeye nini? Sikuwa wapi? Sikuwa wapi hata kidogo. Tunakunywa nini chai hii? Ni upepe paki ukiendanga. Na kunywa makari ndivyo nisikie tumbo imerudi form. Yeah? Umeamua aje? Si hakuna kitu ninaamua. Bora ujue si hiyo nanga uhusiano na bwana yako. Yeah? Toka nje wewe. Sitoki. Tuwauna. Sitoki. Issue na yeye. Sitoki. Kama ni kusoft tuna soft tukua watatu. Sitoki. Na tumalize hiyo shughuli. Umeamua nini? Ni mimi ama ni yeye? Ni sisi. Chagua. Ni sisi sasa tutachagua hapa. Hakuna ukitaka tujague utachapa na kapipi. Sema na kapipi. Acha na yeye, acha nikuonyeshe sikuwa wapi. Nimesema panga vilango uende. Wewe haraka. Sipangi. Hii nyumba ni yangu. Sipangi. Nilikutoa. Wenda. Sasa tunakuwa hapa. Panga vilango zangu uende. Nini? Acha nikuonyeshe huyu mwanamke. Wewe. Tunasema niko na bwana yako, niko na bwana yako aje. Anita sasa si. Hebu explain. Nataka explain. Wanaita simu. Wamekataa. Nimekwambia simu. Nimesema simu. Na sikupei hiyo simu sasa. Ndio hii simu na sikupei. Ndio kwani msema kweli nini? Sikupei simu na ndio hii. Sikupei. Unataka kuona niko simu? Ni unataka kuona? Unataka kuona nini? Unataka nyenye nataka kuona hapa. Nini hiyo? Ndio nijue ukweli. Simu yako yangu ni ndio hii na sikupei. Nina simu mimi? Bas kai. Huyu achoi kununua simu. Anachua. Ndio maana anakutafuta na mwingu. Haiwezi kupigia simu. Peana simu. To sanitize. Kuna simu unapewa. Mzee, ati? Kuna mwache. Una yeye amekuja huku. Mlikuja hadi. Hey. Una nani nani kwako? Unataka kujua mimi nani? Najijua. Unajijua? Najijua. Unaingia aje kwa nyumba yangu na una ruhusa? Mnakuja hadi na makamera hapa zinanikondolea macho hapa? Juu najua. Ako na ruhusa chini. Ni mimi nimeingia naye. Ni kwangu, ni kwako ama ni kwenu? Afunje kamera. Ni kwako ama ni kwenu? Kwenu na nani? Kwangu na yeye huyu. Bas. Na nini ndio mama mingi?
Na wewe ukanyake nje. Siendi. Chuewa sasa ndio. Na sikuogopi mimi. Ah ah. Hakuna mambo ya kuogopa. Sikuogopi hata mimi. Unadhani na kuogopa? Mimi nitaenda na huyu ama nimekwambia upanga virago zako uende. Mimi sina anga uhusiano na bwana yako. Hivi ndio mimi hivi ni sasa no. Wewe na bwana yako. Hivi unaamsha kama mwanaume kanyaga alikuwa kamekufa kakiamka. Wacha itafie sasa. Hata akikufa bado ni bwana yako. Mimi sina urafiki na sina simtaki. Simtaki hata kidogo. Amekuambia nini unataka kujua uhusiano wangu? Na mimi simtaki. Simtaki. Chenye nataka kujua mbona mko huji kwa nyumba yangu huji na niko na nguo nimelaliana hapa tu saidi umevaa futa kama sina nguo saidi umevaa si umevaa nguo kama nimeingia kwa nyumba na alikuwa amekulalia huyu nikakuja kwako hapa ndio nguo ziko za kuvaa nilikuwa nakugojea kwa kiti bwana wako akaniambia niingie nitukae na yeye akwambia naingia kwa nyumba ah hiyo ni yako alikuwa amekutukia kwa nyumba acha nimekuambia uache niacha kuunga nilipo kama yako uache Sisi boda. Achagua nini? Achagua. Nani amekwambia niko na unampenda? Miaka 5 tumekaa na wewe. Sasa hivi ndio unajua miaka 2. Nataka uchague. Uchague. Nini anachagua? Kati ya mimi na yeye. Kaeni chini msofu. Sawa. Ukiwa wapi? Ukiwa. Ukiwa wapi kinyangaika? Siendi. Ukiwa unafikiria mimi na kuogopa. Wewe. Unafikiria na kuogopa mimi tu ndio umeamua uchague kafuta kae kwa nyumba huyu. Kama uko alikuwa anakuja kwa nyumba. Sijui wapi nani. Anamgoja. Ni kama rafiki yake. Rafiki yake bila guo. Nilikuwa nimetoka kwa kuoga. Nikakuja kutafuta niko huko. Yeye ni maguo. Ajawahi kuja kwa nyumba yangu kama ako hivi. Yeye ndiye maguo. Mimi nakaanga hivi my dress my choice. Nakaanga hivyo. Wewe unafaa. My dress my choice. Na tukatai. Ameniambia na nishike hivyo, sawa? Eh, shika hivyo. Sawa, panga vitu. Enda ndio ndio hiyo. Kwa hata adabu ukisema atoke. Mwanaume atoke. Miaka 5 haiwezi kushinda. Naweza bakia na watoto wangu kwa nyumba. Kama unajisikia jiwe, jireta kwa uwanja. Toka. Hata siwezi wataka. Enda na wao. Kwani wangapi kwa nao? Kana huyu. Na ukienda ujue mimi simtaki. Sina uhusiano na bwana yako? Ah, nasema akona watu. Hivyo sasa wangu ni mmoja na wa huyu sasa ndio wakuwe wawili. Enda venye unafikiria. Mtaki mimi niko na wangu. Na nimekwambia uachane na bwana yako. Hata mimi simtaki. Eti uniambie niachane na bwana. Yes. Naweza kuwa. Muache. Bora na mprotect wewe. Yes. Nikimwacha alafu muende na yeye. Wapi wewe? Eh? Si ati nilikuogopa wewe mwanamke umesikia? Sikuwa wapi hata kidogo. Tangu lini ukasikia ati mwanamke? Kwanza. Binadamu na binadamu wanaogopana. Eh. Hey. Hey. Unashangaa? Ni nini unashinda ukinishika? Hapana. Mimi si pipi yako. Hey. Acha ni diri na kama wewe pipi yangu. Kwetu ambaye huku. Kama wewe pipi yangu, mbona unakaa kwa nyumba? Unajua siwache ni diri na yeye. Unataka kudiri na yeye? Panga vitu uende. Simple as that. Unamwambia aende aende. Niupange. Apange vitu aende. Aende wapi? Mtu mwenyewe ananiambia nipange vitu. Amezeeka hivi. Unamwambia aende gunia. Mimi na wewe nani amezeeka? Mtu amezeeka hivi mtu anavaa. Kama shosho unamwambia aende aende wapi? Unamwambia vae ati aende aende wapi? Nani atamchukua huyu? Ukiangalia mwenye anasema amevaa vizuri. Nani? Ni huyu. It my dress my choice. My dress my choice. Je, unaona mlango? Mlango itafungua. Ni nini? Mlango itafungua. Nipeni simu zenu. Peana simu. Nimewaambia simu yangu ndio hii. Na si wapei. Peana. Sipeani. Nipe hiyo simu yako. Sipeani simu. Nipe simu yako. Ah, zikubadili simu yangu. Mbona mnakataa na simu? Ah, hii simu ni yangu. Simu unataka ya nini? Simu ni yangu personal. Unataka kuona nini kwa simu yangu? Na simu nasema hakuna kitu. Nikwambie. Huyu mama ni rafiki yangu. Nasikatai. Sasa mimi nataka simu. Simu nasema sikiza. Simu nasema hakuna kitu ilikuwa na happen. Ndivyo mnionyesha hakuna msiogope. Nisaidieni na simu zenu. Akiwa mnajua kile kitu ilikuwa ina happen. Eh. Mimi simu sipeani. Nipe simu yako. Yoi. Nipe simu yako. Ai. Simu unataka ya nini? Nipe simu. Simu unataka ya nini? Nipe simu. Simu yangu. Hey, simu wapi? Yana simu. Wewe kamera unafanya nini hapo kwa mlango yangu kwa nyumba yangu? Hey. Nipe simu. Yana simu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kaa hapo chini. Kaa chini basi. Kaa hapa mama.